Hichi ni kile ambacho kinaendelea, vita vya Iran, Israeli na Marekani. Vita ambavyo mpaka hivi sasa Marekani nadhani atakuwa anajilaumu kwa nini amevianzisha vita hivi, kwa sababu alitegemea namna ambavyo angefanya mashambulizi tu pale Iran na kumua kiongozi Ayatollah Ali Khamenei na wale viongozi wengine wa majeshi wakuu wale wa vikosi, basi angeivuruga kabisa Iran na yeye kuingia pale na kuweka kile ambacho alikuwa anakiamini. Mambo yakawa tofauti kabisa na matarajio yake ambayo alikuwa anayafikiria. Sasa kwenye update mbalimbali ya kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko, ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Marekani vimefanya mashambulizi zaidi ya 6500 ya mapigano wakati wa operation ya kijeshi dhidi ya Iran. Kamandi kuu ya Marekani CENTCOM inasema, na kulingana na taarifa iliyochapishwa na CENTCOM Jumatatu kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa X, mashambulizi yalifanywa dhidi ya malengo 7000 wakati wa uhasama. Vile hapo kwa Marekani hadi sasa haijafanikiwa kuunda muungano ili kuhakikisha usalama wa usambazaji mafuta katika mlango bahari wa Hormuz, Axios inaripoti. Kulingana na chombo hicho cha habari, athari za washirika wa Marekani zilianzia kuwa na shaka hadi hapana kabisa. Vyanzo vilibainisha kuwa utawala wa Marekani unafanya kazi ya kushawishi Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Australia, Canada, nchi za Ghuba ya Uajemi na Jordan kujiunga na muungano huo. Washington pia imewasiliana na Japani na Korea Kusini kwa pendekezo kama hilo. Hata hivyo, viongozi wa Ujerumani, Italia na Japani tayari wamekataa kutuma meli zao za majini katika eneo hilo. Kulingana na chanzo kimoja, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hakutoa la mwisho, lakini kwa sasa ni la mwisho kwamba hawatoshiriki. Hapo awali, mkuu wa sera za kigeni wa AU Kaja Kallas alitangaza kwamba wanadiplomasia wakuu wa nchi wanachama wa AU walikuwa wamekataa kutuma meli za kijeshi katika mlango bahari wa Hormuz, ikiwa ni pamoja na meli zilizopo kwenye Bahari Nyekundu kama sehemu ya misheni ya kijeshi ya Ulaya ya Aspides. Vile mashirika ya ujasusi ya Marekani yanaamini kwamba uongozi wa Iran unadumisha udhibiti wa nchi na hauonyeshi dalili zozote za mgawanyiko wa ndani, licha ya operesheni ya kijeshi kati ya Marekani na Israeli inayoendelea dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu, kulingana na makala iliyochapishwa na The Washington Post. Na kulingana na vyanzo vyake vya kijasusi vya Marekani, unatathmini kwamba utawala wa Iran unaimarisha madaraka. Kama ripoti ilivyobainisha, kulingana na tathmini za ujasusi za Marekani zilizoandaliwa baada ya kuanza kwa vita, utawala wa Iran utabaki imara na unaweza hata kupata ujasiri zaidi, kwani utahitimisha kwamba umempiga Rais Donald Trump na kuishi. Chapisho hilo limeongeza kuwa maafisa na wachambuzi wa Marekani hawaoni dalili zozote za mgawanyiko au uasi ndani ya uongozi wa Iran. Ujasusi wa Marekani pia hauamini kwamba mabadiliko ya madaraka nchini Iran yanawezekana kwenye kipindi cha hivi karibuni. Mauaji ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kutokana na mashambulizi ya Marekani na Israeli hayajavunja jamii ya Iran, badala yake yameunganisha taifa, kulingana na balozi wa Iran nchini Turkmenistan Al-Mujtaba Rozbehan. Anasema wao Marekani na Israeli walilenga kudhoofisha watu wetu ili kuwatia hofu. Rozbehan alisema waliamini kwamba kumuua kiongozi mkuu kungepunguza azimio letu. Hata hivyo, hiyo ilikuwa ni hesabu isiyo sahihi. Ustahimilivu na nguvu iliyoonyeshwa na raia wetu inathibitisha vinginevyo. Hata wakati maeneo ya makazi yalilengwa, watu wetu walibaki imara, wakiingia mitaani wakiunga mkono mambo ya taifa lao. Marekani ilidhani kwamba kumuua kiongozi wetu kungetuvunja, lakini kwa kweli imeimarisha umoja wetu. Wakati wa mkutano kwenye ubalozi wa Iran, Rozbehan alisisitiza kwamba serikali ya Iran imeendelea na mkondo wake wa kufuatilia mauaji hayo. Uongozi bado haujabadilika. Kiongozi mkuu mpya ameteuliwa haraka na amethibitisha hadharani kwamba serikali yetu haitadhoofika. Marekani imehatarisha utulivu wa kikanda na kusababisha uharibifu kwa uchumi wa dunia. Vile mjumbe maalum wa rais wa Marekani Steve atawafahamisha kundi la maseneta wa Marekani siku ya Jumanne kuhusu maendeleo ya operation ya kijeshi dhidi ya Iran, Axios inaripoti. Kulingana na vyanzo vyake, Witkoff anapanga kufanya mkutano wa faragha kwa kundi dogo la maseneta kutoka pande zote mbili kuhusu vita nchini Iran. Kama ilivyoainishwa kwenye ripoti hiyo, wabunge wa Marekani wanatafuta kupata taarifa kuhusu mipango ya Washington kuhusu Iran, ikiwa ni pamoja na matarajio ya azimio la kidiplomasia na chaguzi za kufungua tena mlango bahari wa Hormuz. Pia wanatarajia kujifunza kuhusu mawasiliano yoyote yanayowezekana kati ya maafisa wa Marekani na Iran.
Vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israeli dhidi ya Iran vitaharakisha uundaji wa ulimwengu wa pola nyingi. Peter Kagwanja, mwanzilishi na mkuu wa taasisi ya sera ya Afrika, anasema, nadhani Iran inafundisha ulimwengu somo. Kumefika kipindi ambapo nguvu ni sahihi, lakini wakati huo kipindi hiki kinaonyesha kwamba mataifa ambayo yanaweza kuonekana dhaifu yana uwezo wa kupinga wenye nguvu. Mtaalamu huyo alisema kwamba Ulaya wala Urusi wala China wala nchi za Ghuba ya Uajemi haziungi mkono sera ya Marekani. Anasema hii ndiyo maana ulimwengu utakaoundwa baada ya mwisho wa mgogoro hauwezi kuwa ulimwengu wa pola moja, hauwezi kuwa ulimwengu wa hegemonic. Inaweza tu kuwa ulimwengu wa pola nyingi ambapo mataifa yote yana sauti. Kagwanja alisema vita hivi husaidia kuunda ulimwengu wa pola nyingi ambapo hakuna mataifa makubwa yanayowalinda wengine, lakini ambapo mataifa hufanya kazi pamoja kwa mshikamano, au mataifa ambayo ni wahuni kwa sababu hayana maana kwa ulimwengu wote. Kwa maoni yake, ni kwa maslahi ya Wamarekani kukubaliana kwamba wakati umefika wa ulimwengu wa pola nyingi na kwamba ni muhimu kusaidia kuunda. Katika hali hii binadamu utaweza kukabiliana na changamoto na vitisho vya kawaida kwa ufanisi zaidi. Mtaalamu huyo alisisitiza, ikiwa Amerika itaendelea au itaendeleza roho yao ile ile kama ilivyo sasa, itakuwa taifa la kihuni lililotengwa na ulimwengu wote na kuporomoka kabisa, kwa sababu huwezi kufanikiwa katika ulimwengu ambapo umetengwa, Kagwanja alisema. Na kwenye kumtenga Marekani, endapo dunia itaamua kufanya hivyo, haito feli kwa lolote, kwa sababu yako mataifa mengine yenye nguvu ambayo yanaweza kaeka nguvu zao za kiuchumi na kusimamisha dunia. Moja hapo ni taifa kama China ambalo kwa sasa limeshika dunia kwenye vitu vingi sana kwenye mambo ya uchumi. Vile vile inaelezwa kwamba usambazaji salama kwenye mlango bahari wa Hormuz utawezekana tu wakati vikosi vya Marekani na Israeli vitaondolewa kutoka Mashariki ya Kati. Balozi wa Iran nchini Turkmenistan, Ali Mujtaba Rozbuhan, anasema vile vile hayo yakiendelea, ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Iran vilitekeleza mashambulizi yaliyoharibu hangars zenye ndege za kivita za Marekani katika kambi za anga za Marekani huko Falme za Kiarabu na Bahrain. Vyombo vya habari vya kikosi cha juu cha Iran, kikosi cha walinzi wa mapinduzi, zinasema saa chache zilizopita jeshi la wanamaji la IRGC liliharibu hangars kadhaa zenye ndege za kivita za Marekani katika eneo la Sheikh Isa na Al Dhafra kwa makombora milipuko mikubwa wakati wa operesheni yake ya pamoja ya kombora na ndege zisizo na rubani. Shirika la habari la Tasnim lilinukuu taarifa ya IRGC ikisema IRGC ilisema itaendeleza mashambulizi yake katika kambi ya kijeshi ya Marekani katika Mashariki ya Kati hadi vikosi vya Marekani vitakapoondoka kabisa katika eneo hilo. Vile vile haijafanya majaribio yoyote ya kuwasiliana na Washington tangu mwanzo wa uchokozi wa Marekani, licha madai ya upande wa Marekani vinginevyo. Mwakilishi wa kudumu wa Iran kwenye ofisi ya Umoja wa Mataifa Geneva na mashirika mengine ya kimataifa yenye makao yake Geneva, Al Bahrain, anasema Rais wa Marekani alisema mapema kwamba Teherani inataka kufanya makubaliano, lakini Washington inafikiri kwamba masharti yake hayavutii sana. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema kwamba Teherani haijawahi kuikaribia Washington kwa mwaliko wa mazungumzo na haitaki kusitisha mapigano, kwani iko tayari kujilinda kwa muda mrefu iwezekanavyo. Kulingana na Bahrain, ni vigumu kusema kiongozi huyo wa Marekani alimaanisha nini kwa kusema hivi. Sijui ni ya halisi ya Donald Trump. Ni kwa nini? Kwa sababu Donald Trump ni mzushi anayejulikana kwa uongo, na kama maafisa wetu walivyosema, hakujawa na mawasiliano yoyote upande wetu kwa Marekani. Pia alibainisha kuwa kauli za Trump zinaweza kuonyesha kwamba mambo hayaendi jinsi Marekani ilivyotarajia. Vile vile, milipuko kadhaa mikubwa imetokea kwenye moja ya miji mikubwa ya bandari ya Iran, Bandari Abbas iliyoko kusini mwa nchi, kituo cha television cha Al Jazeera kimeripoti. Pia watu 4 wameuawa na wengine 2 wamejeruhiwa kwenye shambulio la rocket kwenye jengo la makazi katikati mwa Baghdad, chombo cha habari cha Shafaq kinaripoti. Kulingana na vyanzo vyake katika vikosi vya usalama, idadi ya waliouawa si ya mwisho. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba wakati wa shambulio hilo, jengo hilo lilikuwa na wanachama wa vikosi vya silaha vinavyojulikana, na pia kulingana na lango hilo, raia kadhaa wa Iran waliuawa. Hapo awali kituo cha television cha Al Hadath kiliripoti kwamba nyumba iliyolengwa katika moja ya wilaya za kati za Baghdad ilikuwa ya wanachama wa kikosi cha Shia al-Shahid al-Shaabi. Rais wa Marekani Donald Trump anasema kwamba ziara yake iliyopangwa nchini China
kufanyika mwishoni mwa Machi hadi mwanzoni mwa Aprili inaweza kuahirishwa kutokana na operesheni ya kijeshi dhidi ya Iran. Sijui tunaifanyia kazi hivi sasa, alisema kwenye ikulu ya White House akijibu swali la mwandishi wa habari kuhusu kama ziara hiyo ingefanyika kama ilivyopangwa. Aliongeza kwamba kwa sababu ya vita, Marekani imeomba ziara hiyo iahirishwe kwa takriban mwezi mmoja. Tumeomba tuahirishe kwa mwezi mmoja hivi, aliwaambia waandishi wa habari. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.